kile kitu imenipa Nairobi. Hiyo ndio imekuleta Nairobi. Imeniweka. Na nini nikuleta Nairobi? Kenyan pia solo tuko na Jude Magambo mwenyewe kijana ni train na the Pluto. Acha leo tusikie 1-2 chenye anasema. So Jude ni aje? Niko kwa sasa usimame kama mwanamume Jude manzo Amerika. Usiasi bika ta kuleta hivyo nitaenda Jude manzo Amerika. Hapa ambapo unajiita manzo Amerika, mimi ni manzo, lakini mimi naenda, mimi natembea na mamanzi. So lakini wewe ni kijana yaikuhusu. But me siwezi kuhusezi kusupport kuegeza. Mimi naona wewe ni kijana tuna mpiti. So mbona usikini support sikuni support? That's not your business. That's not my business. Hata haikuhusu kabisa. Niambie mbona unajita mzee. Because I'm the pilot, the main pilot. Lakini na Meru kumi unatia. Mimi najua wa Meru wa jamba. Ndiyo sasa. Sasa mimi, but that's why. That's why. The pilot. Eh! Na unajua kuongea Kimeru? Sana. Ebu sema hai. Mugeni. He? Mugeni. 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 Chasini. Mugeni. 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 Ya. So Jude, mkulize history ya nda mimi ya kuwa. Lekwe kuwa manzo wa Meru. Asuri ya kuwa manzo wa Meru. Ili anzo wakati. Ok. Some of my friends. Inuja mina chopeka na manzo wa Meru. As I said earlier. Wa mama. Ano manzo. Sina nijua. Sina jema manzo wangu. Sama manzo wangu tunembia aje Jude. Na dile upo wangu mimi. Na dile. Akanize unatoka tribe gani kambia Meru. Mwana sikite manzo wa Meru. Na upo na yo manzo. Unapata. So, hata ni katika. Matuma ni gumu kunita hivu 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 hivu. Hiyo ni mgumu kuita, hili ni kutu Jude. So Jude, uwe ni boy ama ni mimi? Mimi, mimi ya kena wisi kutu yanki. Haujuanyo konga ni? Shai date? Apart from zile rumors zingine za the Pluto, Steve, na nani? Shai date? Mimi na jinti. Wasichana mwana. Mwana nitaka. Mimi na kata nukulize, shai date. Mwana nitaka. Ushinde kabisa. Like, ushai date. Wacha kucheka hivi. Ushai date them. Ushai date boy. Ushai date. So you're single. I'm so single. Na plus ni miski na kuinda kuflani kisema kwa namba. How can you be single? But ushai date. Na share of some. So you share the same feelings kama tu normal people ama? Like sasa weni them, weni baba, weni them. Hengi leo masali kato. Sasa, as long as we satisfy each other, how do you two satisfy each other? Dude, unajua umechanganya watu wengi. I do satisfy your girl. Mimi, unajua aje niko na girl. Okay. Okay, uko naye. But sasa yeye ni demu ni boy. So, iko biologically inaeleweka. Ahadi, yes, ahadi. So, you do the same thing. So, nikuulize. Parents wako wakiona hii stuff, huwa anasema nini? Wako sawa, ndi kwa wako sawa sahi ya tutukotu kwenye interview. So do they support you? Of course. Of course they do. Wana wasini support, na they don't, they are not even concerned about it. Yeah. So wako fiti kabisa? Kabisa, wako fiti mbaya. Nikiuliza swali lingine juu. Yeah. Unasoma, ama uko job, ama what's going on? Mimi sisomi, I'm just creating content. Yeah. Content creator. Content creator and influencer, yeah. Hii ndio kitu imenipa Nairobi. Hiyo ndio imekuleta Nairobi. Imeniweka. Na nini imekuleta Nairobi? Content. So ulitoka Meru mpaka Nairobi kuja kujaribu content ya kuwa mwanamke. Hiyo. Sisi kujaribu. Hiyo ni kitu inakuwa ndani yangu. Sio ni kitu iko ndani yangu. I can't like you. You can't like you have to do same love.
kuact kama them. Maybe it's a act, but it's a topic that I'm talking about. But me, it's something in me. Mani ndio na bado niko na date manzi wangu basa amkumbuka date manzi wangu ilikataa kuwa hao wote ume kita na wao ilikataa kuwa hata kufanya kitu sio ile sababu ile alienda kusema kwa hiyo shau sio kufanya kitu ilikataa kuwa so kan always jaribu tena so sasa yule zambia nani msichana mwenye labda kuna date pesa mbaya kurashia naweza mwambia aende na kurash ene zangu pia mmoja anaweza angia siku moja na gift yako ya birthday I'm too young but I'm making it so what's your dream apart from the head my dream is to become the to be the best person in this Kenya. Kenya, sasa nasema sasa hapa ni kubwa mko. Bro, Kenya. So, like in the world. Tukimalizia, unaweza penda kwa ndio ya mungu jana maana. Mwenye kuna binti zitu kwa mazani. Bata ni mbopa lezi. The first place you have to understand is that you have to love yourself. You have to agree on you. And of course, ukata kuchikubali, basi utoko na struggle. Because you have to listen to kuja ni. Two days and a half to do this. And utoko na jikose ya sana because I'm going to force you to enye sit down. So please, be you and judgment like how people are going to criticize you, how people are going to talk about you. Kwa kama Jude, I'm like, please, you can just check. Kwanza mimi by the time chakini kisata kwa comment session, mi umpia, au na niliona. Kwa zile mtu wapata kazi, kwa na comment more than 1K, kasa nafikiria, sitaona. So mimi nikipata, na mpinako juu, na sita reply tu na mtu waone, niliona. So, mta kiku hate, atatua hate because at the end of the day, ata mposta hate, ata mposta hate. So you prefer haters than friends? Ndiyo, sasa. So, but after some time, utapata watu wamekuja kwa wana kuchukia ngatu wakati wanaona ni kama mtu au kama mtu like. But the moment wanaona something is shining on you, then they all come to you. So tukimaliza nataka ushike hii mic kuambia watu subscribe hiyo sauti yako ya Ben. Mimi nimeondoka. Like sasa issue ni yani. Oh, your host. So guys, welcome. Sorry. Hey guys, it's Jude Magambo. Welcome back to the Kenyan PY YouTube channel. Please make sure you subscribe to this channel. 5K subscribers. 5K. 10K subscribers. 10K subscribers. I don't know. 1 million. Road to 1 million followers. Subscribers. Kizungu inani choke. So guys, this is Jude Magambo. Kenya Manzi wa Mary, please make sure you subscribe to the Kenyan PY YouTube channel. I'm a road to 1 million subscribers. Do you think you should have?